bado sisi tuko na uchungu hapa haijaisha. Hii uchungu japona, aombe Raila msamaha aje na yeye mwenyewe aombe Raila msamaha. Ni Raila pole, mimi niomba niiba kura yako. Anaiba kura ya baba aje na nani anaongea hiyo maneno kama hiyo? Uliona nani anaongea maneno kama hiyo? Sisi ndio aombe sisi msamaha. Juu aliba kura yetu. Saa hii tunateseka. Hakuna kazi. Saa hii ningepata 6,000. Hiyo kabila muache hiyo kabila. Mkale mgani alisoma? Wakale mai kusoma. Wakale wengi wao wanasoma na wanaenda kwa mang'ombe, kuchunga mang'ombe. Wakale walisaa soma siku gani wanajua Kizungu? Wajaluo ndio wamesaa soma. Hiyo kitu nasikia vibaya sana. Unaona wakale ndio kwa mapolisi hao ndio wameweka, kwa majeshi wamewekwa. Kwa wapi wameweka wakale? Sasa sisi tutapata kazi gani? Sisi kwani sisi tu kusoma? Wajaluo kusoma? Waluya wakusoma, Wakisi wakusoma, kwendeni huko. Wakale kuna siku walisoma, hata wakati ya Moi wakuenda shule. Hii kiti yako tu unaweka Wakale. Na tunataka kuambia Ruto, hii Kenya si ya kabila mbili. Hii Kenya ni kabila wote, si ati Wakale peke yangu ndio unaweka kwa ofisi. Hii Kenya si wa Kikuyu na Wakale. Ni Wakikuyu na Wakale ndio wamewekwa kila mahali. Ukienda kila mahali ni Wakikuyu na Wakale. Bunge oye! Bunge oye! Saa hii hakuna kazi. Mimi kazi yoyote nataka. Nitakusha mzee. Nitaosha. Juu saa hii Kenya hii ya Samuel Ruto, saa hii hakuna kazi. Tunaongea, tunatetea, tunaongea hakuna. Aya, naongea kwa nyeba juzi Sunday. Hiyo kiti niliniuma kwa roho. Nisikia kama wanaongea asubuhi. Ati mtu mwenye aliba Raila kura, ati Ruto, Samuel Ruto aombe Raila msamaha. Aombe namna gani msamaha? Naye ndiye aliaombe Raila msamaha. Anaongea nini? Nisikia kitu uchungu sana. Anaomba Raila msamaha aje. Naye ndiye aombe Raila msamaha. Nani alikuwa anaongea? Nataka nione hiyo nani alikuwa anaongea hiyo mambo. Ati aombe Raila msamaha. Aombe nini? Na bado sisi tuko na uchungu hapa haijaisha. Hii uchungu japona, aombe Raila msamaha aje na yeye mwenyewe aombe Raila msamaha. Ni Raila pole, mimi niomba niiba kura yako. Anaiba kura ya baba aje na nani anaongea hiyo maneno kama hiyo? Uliona nani anaongea maneno kama hiyo? Sisi ndio aombe sisi msamaha. Juu aliba kura yetu. Saa hii tunateseka. Hakuna kazi. Saa hii ningepata 6,000. Kama mimi ni mama ambayo zinaishi peke yangu, anaongea mambo kama hiyo aje? Wewe mnaongea mambo kama ya ujinga. Hiyo ni nini, seria gani? Yeye Raila mwenyewe ndio waombe Raila msamaha. Si ati Ruto aombe Raila msamaha. Yeye ndiye aliiba Raila kura. Anaongea naomba msamaha ya nini? Ati nisikie mtu mwingine, hata nilikuwa nataka nisikie jina yake. Ati aombe Raila msamaha gani? Msamaha gani na uchungu mliiba kura yetu jaisha? Wacheni kucheza na sisi wana Kenya. Tunakuangalia. Natoka mambo kama hapo. Nataka kuongea. Wakati Ruto alikuwa amepata president, hakuna hata mkabila gani amewekwa hata kwa ofisi. Ni Wakale tu ndio wako kwa ofisi. Ukienda kwa ofisi ni Wakale. Ukienda kwa ofisi ni Wakale. Hakuna Mjaluo, hakuna Mluhya, hakuna Mkisi. Hapo hiyo kabila muache hiyo kabila. Mkale mgani alisoma? Wakale mai kusoma. Wakale wengi wao wanasoma na wanaenda kwa mang'ombe, kuchunga mang'ombe. Wakale walisaa soma siku gani wanajua Kizungu? Wajaluo ndio wamesaa soma. Hiyo kitu nasikia vibaya sana. Wakale wagani wamesaa soma? Wakale akifika 77, akifika 75, anaenda anachunga ng'ombe. Wakale walisaa soma siku gani? Unaona Wakale ndio kwa mapolisi hao ndio wameweka, kwa majeshi wamewekwa. Kwa wapi wameweka Wakale? Sasa sisi tutapata kazi gani? Sisi kwani sisi tu kusoma? Wajaluo kusoma? Waluya wakusoma, Wakisi wakusoma, kwendeni huko. Na hiyo kabila yako unaweka, uliweka, ulikuwa president na ukaweka kabila yako kwa kiti. Kwani hao Wakale ndio walisoma? Someone you. Wao ulisoma siku gani? Wakale walisoma Kenya gani? Wakale pia wanajua Kizungu, wanajua Kiingereza. Wakale kuna siku walisoma, hata wakati ya Moi wakuenda shule. Hii kiti yako tu unaweka Wakale. Kwa polisi ni Wakale. Kwa nini ni Wakale? Kwani Wakale ndio walisoma? Mimi okiti naniudhi sana. Hakuna hata kazi kwa hii Kenya ati Wakale. Wakale siku gani walisaa soma? Utaki kuweka Wajaluo na Wajaluo ndio walisoma. Utaki kuweka Waluya, utaki kuweka Wakisi. Wakale penye umeenda Wakale. Wapolisi ni Wakale. Kenya mzima ni Wakale. Hii Kenya kwani ni Wakale peke yao? Hii Kenya hakuna mtu mwenye alisoma naweza kuwekwa kwa ofisi. Kwendeni huko. Munataka kujisema mlisoma, kuna kitu mlisoma. Wakala kuna siku alienda shule. Hata wakati ya Moi, hakuna mkala alienda shule. Eh? Munataka kujenga na akili zetu na hii Kenya yetu. Hii Kenya ni kidogo sana. Hii Kenya si ya kabila mbili. Hii Kenya si ya
kabila mbili. Hii Kenya ni watu wote. Hii Kenya si ya kabila mbili. Hii Kenya tunataka kuambia Ruto, hii Kenya si ya kabila mbili. Hii Kenya ni kabila wote. Si ati Wakale peke yangu ndio unaweka kwa ofisi. Hii Kenya si Wakikuyu na Wakale. Ni Wakikuyu na Wakale ndio wamewekwa kila mahali. Ukienda kila mahali ni Wakikuyu na Wakale. Hii Kenya ni ya watu wote. Hata sisi watu wetu walisoma, watoto wetu walisoma. Wacheni hiyo ukabila. Hiyo ukabila Ruto, wacheni hiyo ukabila. Ukitaka Samuel Ruto, wacha hiyo ukabila. Tunakujua na hiyo ukabila yako. Hiyo ukabila wacha na hiyo ukabila. Watu wote walisoma, si ati Wakikuyu na Wakale ndio wako kwa ofisi. Kwa Wakale sasa hiyo ndio wamewekwa wa polisi wote. Kwanje tuende wapi, wende wapi ni Wakale? Tunakukataza Samuel Ruto. Uliingia na bado hakuna mtu alikuweka president. Na kuambia hii president Wakale mwenyewe ni wani president wa Wakale. Si president wetu wote. President wako ni Wakale ndio alikuchagua. Sisi wote ndio tulikuchagua ni Wakale. Wewe tafadhali. Pole sana. Pole, tuko na wewe kesho.